Uamuzi wa Rais William Ruto kuvunjilia mbali baraza lake la mawaziri umejiri baada ya serikali yake kukumbana na mawimbi makali wiki chache zilizopita baada ya kizazi cha Gen Z kujitokeza na kuandamana dhidi ya uongozi wake. Lakini je, mambo yalianza kwenda mrama lini? Grace Nganga ana mengi zaidi. I, William Samoei Ruto. Chini ya miaka miwili tangu kuchukua usukani, uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza unaendelea kukabiliwa na mawimbi mikali. Lakini je, ni lini mambo yalianza kuchemka? Yote yalianza baada ya wafuasi wa Rais William Ruto wakiwemo mawaziri wake walipoanza kujipata pabaya baada kupatikana na kashfa wizara moja baada ya nyingine. Aliyekuwa waziri wa afya Susan Nakhumicha alijipata pabaya baada ya wizara yake kupatwa na sakata ya ununuzi wa vyandarua vya kuzuia malaria, huku mamilioni ya pesa ikiripotiwa kupotea. Kashfa ya mafuta ya kupika ambapo makampuni yalipatikana kwa kuagiza tani 1125 za mafuta ya kula, jambo ambalo ni kinyume na sheria za ununuzi. Aliyekuwa waziri wa biashara wa wakati huo Moses Kuria, hata hivyo, alidai kuwa hakuna kashfa yoyote, akidai wakati fulani mashirika ya mafuta katika sekta ya mafuta ya kula yanafadhili vichwa vya habari kuchafua wizara yake. Kulikuwa na kashfa ya mbolea ambapo kampuni iliyopewa zabuni ya kusambaza mbolea ya rukuzi na serikali ilihusika ikitiliwa shaka. Mnamo Mei mwaka 2023, mamlaka ya kusanyaji ushuru wa Kenya KRA ilifichua matukio yaliyosababisha sukari yenye sumu kutolewa visivyo kwa matumizi ya umma na kusababisha uondoaji huo uliosababisha maafisa kutoka mashirika 11 ya serikali kusimamishwa kazi. Isitoshe, utajiri wa washirika wa Ruto pia ulizua ghadhabu, huku wa Kenya wakiwashutumu washirika wake kwa kuishi maisha ya juu kupindukia ilhali gharama ya maisha imekuwa ikipanda na hali ya uchumi kudorora. Kisha ukaja mswada wa fedha wa mwaka 2024 ambao ulikusudiwa kuongeza au kuanzisha ushuru au ada kwa baadhi ya huduma muhimu za kila siku ikijumuisha data ya mitandao, mafuta, uhamishaji wa fedha na nepi. Vijana wa Kenya kupitia mtandao wa kijamii walikusanyika na katika matukio ya kushangaza waliingia na kutawala bunge wakati wa maandamano yao ya kila wiki ya kumuonya Rais William Ruto dhidi ya kupita mswada wa fedha ambao baadaye alikataa kuithinisha. Gen Z kisha wakaanza kumtaka Ruto kuvunja baraza lake la mawaziri. Hii ni mara ya pili kwa rais wa Kenya kuvunja baraza lake la mawaziri. In accordance with the powers conferred upon me under the Constitution of Kenya, I have directed that the offices of all ministers and all assistant ministers become vacant. Tarehe 23 Novemba mwaka 2005, Rais Mwai Kibaki alivunja baraza lake la mawaziri kufuatia fedheha ya kushindwa katika kura ya maoni kuhusu katiba iliyopendekezwa ya Kenya. The people have made a choice, and as I have always said, my government would respect the choice of the people. Grace Nganga, KTN News, Nairobi. Katika taarifa nyingine, tume ya maadili na kupambana na ufisadi wakishirikiana na UN